Leo ni watu wengi sana wameshindwa kuendelea kuyafanya au kuyatimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yao. Maana mpendwa, katika dunia hii na katika maisha haya tunayoyaishi, kama kuna jambo au kitu ambacho kina upinzani mkubwa sana, yani sehemu ya maisha ambapo utapata vipingamizi vingi sana na vikwazo, ni pale unapotaka kuyafanya mapenzi ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo siku hizi watu wengi wameshaacha kabisa kufanya na kuyatimiza mapenzi ya Mungu aliye hai. Wamekutana na vikwazo au na vipingamizi kutoka labda kwa ndugu na jamaa au wanafamilia. Wamepata vikwazo kutoka labda kwa wachungaji wengine. Labda wengine wamepata vikwazo au vipingamizi kutoka kwa viongozi labda wa serikali. Na hivyo mwisho wa siku wameacha kuendelea kuyafanya na kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Na inawezekana wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamepitia au wanapitia changamoto kama hii hapa. Na ndiyo maana siku ya leo na kuomba sana utege sikio ujumbe huu wa leo, na pia usisahau kuwapa watu wengine ujumbe huu ili kwamba wasimame imara na wajue jinsi na nini cha kufanya wanapokabiliana na hali ya namna hiyo. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Popote pale ulipo katika siku ya leo, unapotufuatilia na kututegea sikio mpendwa, napenda nikukaribishe kuweza kuungana nami katika siku ya leo kuyapokea maneno ya Mungu. Na ujumbe huu unakufikia moja kwa moja kutoka hapa kwenye channel hii ya Canada Christ Holy Followers, na anayekufikishia ujumbe huu katika siku ya leo ni mwinjilisti Edmond Obedi. Pendwa, ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo siku zote na wakati wote, ukapate kufurahia uwepo wa Yesu Kristo ndani ya maisha yako siku zote mpendwa. Na kama unavyojua, siku zote tunamtangaza Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Tunamhubiri Yesu Kristo kama yeye kuwa ni njia, kweli na uzima. Yeye peke yake ndiye mkombozi wetu mpendwa. Hatuhubiri mtu yeyote, hatutangazi jina la mtu yeyote, bali ni Yesu Kristo. Haleluya! Sifa na utukufu na heshima zimrudie siku zote. Mpendwa, ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Sijui unapitia mapito gani, lakini katika siku ya leo, kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu Kristo, naomba kwamba upate au upokee ushindi. Kama wewe ni mgonjwa, pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, yeye aliyetufia msalabani. Mpendwa, pokea uponyaji. Damu ya Yesu Kristo ikakutakase, ikakusafishe, ikakuoshe katika jina la Yesu Kristo, na ukatembee ndani ya ushindi unaopatikana katika jina hili, jina lipitaro majina yote, na ni jina la Yesu Kristo. Siku zote mpendwa, tunapohubiri hatusahau kusema au kuwakumbusheni kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Tuko, dunia iko ukingoni mpendwa. Yesu anarudi, siku na saa hajulikani. Kwa hiyo asikudanganye mtu akasema kwamba tangia dunia yumbwe, hata tangia wakati au kipindi cha Yesu mambo yameendelea vile. Mpendwa, maandiko matakatifu yanasema wazi kwamba kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 kwa Mungu ni kama siku hii moja. Kwa hiyo hesabu ya Mungu ukiweza kuisolve, basi wewe utajua kwamba hapa
tunapoishi au siku hii tuliona, siku ya leo ni kwamba dunia iko mwishoni mpendwa. Yesu anaweza karudi siku na saa ambayo wewe hauidhani. Pale wewe unadhani kwamba amani, furaha, utulivu, nini, mambo yote, acha ufanye mambo ya kishetani unayoyapenda wewe, basi Yesu anafika mpendwa. Kwa hiyo mpendwa, kwa kuwa tuko siku hizi za mwisho, naamini kwamba umeshaona wazi kwamba watu wengi wamekufa kiroho. Huduma za watu wengi, wito waliokuwa nao wengi. Mungu amekuita, amekuchagua. Umewahi kusikia sauti nasema nitumikie wewe, nitumikie wewe? Lakini cha kushangaza hii leo umekaa kimya kabisa, umeacha kumtumikia Mungu. Kwa nini? Ni kwa sababu nimekuja kugundua kwamba mpendwa, mtu kama una wito, Mungu amekuchagua kuyafanya na kuyatimiza mapenzi yake. Mpendwa, utapitia vikwazo vingi sana, kutakuwepo na vipingamizi vingi sana sana. Yani vita itatoka pande zote, kuanzia kwenye familia. Yani hata wewe kama ni mke, mume ataanza kupinga, au mke atakuwa ndo kikwazo. Kama sio hao, ndugu zako wataanza kukuletea vikwazo na vijisababu. Yani watajaribu kukatisha tamaa kwa namna na njia zote ambazo mwovu shetani anazitumia. Watu watakuja wakwambia wewe, huduma yako au mahubiri yako hakuna atakaye kusikiliza. Kwanza wewe unahubiri injili ya zamani, injili ambayo ilisha expire. Your gospel has already expired. Does not match, does not line up with today's society. Wanaita Gen Z. Kwa hiyo wanakuambia injili yako ilisha expire hii. Yani haiendani na kizazi cha leo, kizazi cha Gen Z au Z. Wanakuambia wewe hujasoma, wewe kwanza unachotaka ukifanya yani hakiwezekani. Wanaanza kuambia angalia wewe ulivyo mwenye dhambi, kwanza wewe kuwa hivi vile. Mwingine shetani anakuwa naita vikwazo vya kila namna. Kwa hiyo watu wengi wamejikuta wanashindwa kusikiliza ile sauti ndogo iliyosema wakati mmoja ukaisikia kwa 100%. 100% ulisikia sauti ile inakwambia kanitumikie wewe, nimekuchagua, hubiri vivyo hivyo. Sasa unaanza kupitia changamoto hizi, vipingamizi. Unaona mtu anakuja na kuangalia, anasema wewe, yani inaonekana hata karama ya utumishi hauna. Hujawasikia watu kama hao? Wanakwambia labda ukatafute labda baba yako wa kiroho, mama yako wa kiroho, sijui shangazi yako wa kiroho, binamu yako wa kiroho. They say anything and everything. Wanajaribu kukatisha tamaa. Wanasema pendwa, kwenye eneo hili la utumishi ndipo kuna vipingamizi vingi sana, vikwazo. Mwingine anakukwaza mpaka unatamani uache kumtumikia Mungu aliye hai. Shetani ashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Watu wengi wameacha kumtumikia Mungu kwa sababu shetani anatumia wanadamu wengine, na anaweza kamtumia mtu wako wa karibu. Yani unaenda naye kanisani, mnakaa kiti kimoja au unalala naye kitanda kimoja, ni mke wako, ni mume wako, ni baba yako, ni mama yako, ni shangazi yako, binamu yako, ni mchungaji wako, askofu wako. Anaweza akawa mtu yeyote akakusababisha wewe ushindwe kuyafanya na kuyatimiza mapenzi ya Mungu aliye hai, huduma ambayo Mungu aliyeweka ndani yako. Na ole wako wewe unayepinga huduma ya mtu. Wengine wanapinga indirectly, hawapingi moja kwa moja,
maneno, vijisababu, vikwazo wanavyovileta kwenye maisha yako, mpaka mtu nakuazika, unajisikia kama mwenye dhambi, kwani ni njia ya shetani ya kutaka usihudumu. Mpendwa, simama imara. Anaweza akawa, ninasema hivi, akawa ni mke wako, ni mume wako, ni watoto wako, anaweza akawa ni mchungaji wako, ni wazee wa kanisa kama wewe ni mchungaji, anaweza akawa ni mwimbaji mwenzako, anaweza akawa ni askofu wako, anaweza akawa mtu yeyote mpendwa. Sasa tatizo na shida ya sisi walokole au Wakristo, tunashindwa kutoa majibu yaliyo sahihi. Kwa nini? Ni kwa sababu hatutambui kwamba vikwazo hivi, vipingamizi vya namna hiyo, vita hizo au vita za namna hiyo zinatoka kwa Ibilisi, na shetani huyu anakuwa ndani ya mtu yule. Na ndio maana siku ya leo mpendwa, mimi nataka nikuonyeshe jinsi ya kumajibu watu wa namna hii. Yeyote anayekukatisha tamaa, anayetaka usifanye kazi ya Mungu, anayejaribu kupinga usifanye na kuyatimiza mapenzi ya Mungu aliye hai, haleluya, lazima tujifunze kutambua na kutoa majibu yaliyo sahihi kwa watu hawa. Haijalishi ni mke wako, maana mke wako anaweza kuvaa sura ya shetani kulingana na maneno anayokuambia. Mume wako anaweza kuvaa sura ya shetani kulingana na maneno anayokuambia. Mchungaji wako, askofu wako, mwimbaji mwenzako, Mkristo mwenzako anaweza kuvaa sura ya shetani. Usipotambua hili mpendwa, lazima wewe huduma yako itakufa, yani dakika moja au ndani ya sekunde. Mimi nimekuja kugundua hilo, maana anataka tusome kisa kimoja. Maana watu wengine ninapohubiri hivi wanadhani kwamba mtumishi, mbona kama una hasira? Ni hasira kweli, maana mtu anataka usifanye mapenzi ya Mungu, lakini ufanye mapenzi ya kwake. Na watu wengi wameishia katika mazingira ya namna hii, wanashindwa kufanya mapenzi ya Mungu, wanafanya mapenzi ya wanadamu. Hawa baba zenu wa viroho, Paulo, tusome hapa uone kisa kimoja kizuri sana. Ni somo zuri sana ambalo inatakiwa likujenge wewe. Labda ulikuwa umeshapata wito ndani yako, Roho wa Mungu aliongea na wewe akasema kanitumikie, lakini mwisho wa siku umeenda kuomba ushauri kwa mtu fulani, na shetani ameshaona kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Shetani akasema ngoja nikunyoshe vizuri, si unaenda kutafuta ushauri. Yaani umeona kwamba wanadamu wana ujuzi na uelewa na ufahamu kupita Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Yaani Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wa kweli dunia nzima. Mimi mpendwa, ni mhubiri tu, natumika kadri Mungu anavyoniongoza. Lakini kuja nikwambie najua vitu vyote, niko smart, wala I'm very intelligent. Mpendwa, hapana, hiyo sio kweli. Sio kweli, haiwezekani. Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu aliye hai. Sasa tujifunze kwa Yesu. Sasa ilifika wakati, unajua Yesu alikuwa na wanafunzi wake 12. Sasa ikafika wakati Yesu akatabiri, akawa na tabiri juu ya kifo chake. Anawaambia wanafunzi wake, tusome katika Mathayo 16, tutaanzia mstari wa 21. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaeleza wanafunzi wake kwamba hana budi kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi mikononi mwa wazee, viongozi na makuhani na walimu wa sheria, na kwamba itampasa auawe, lakini siku ya tatu kufufuliwa. Yesu anawaambia wanafunzi wake
kwamba hana budi, yani anawaambia wanafunzi wake kwamba ni lazima, maana haya ni mapenzi ya Mungu. Yeye alikuwa ametumwa na Mungu akafanya mapenzi ya Mungu, na ndio maana akatumia lugha hii, akasema kwamba hana budi apandishe Yerusalemu, aende Yerusalemu, na huko haendi kula chipsi mayai, kunywa masoda, kuenjoy na kujivinjari na kucheka na kusherehekea mambo kama hayo. Anasema hapa, naenda kweli kukipata cha moto. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, anawaambia wanafunzi wake. Kwa anatabiri habari za kifo chake mwenyewe, anawaambia wanafunzi wake. Na cha kushangaza hapa, angalie, anasema huko Yerusalemu atapata mateso mengi, anatakuwa mikononi mwa wazee. Na hawa wazee, mpendwa, ufahamu kwamba ni wazee wa makanisani, ni wa viongozi na makuhani wa wapi? Makanisani, wale ambao wanapinga karama ya Mungu ambayo ameweka ndani yako, kwamba ukahubiri injili kamili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Lazima hawa watakushughulikia wewe. Walimshughulikia Yesu Kristo, alifahamu wazi, alijua wazi, na watu wengi wameshindwa kuhubiri injili kamili ya Yesu Kristo kwa sababu wanaogopa wazee, wanaogopa viongozi wa makuhani na walimu wa sheria. Na ndio maana unaona serikali za duniani leo, serikali nyingi, wewe ukienda kinyume na wao, lazima utakipata cha moto. Ukitaka kujua kwamba watumishi wengi siku hizi hawamtumikii Mungu wa kweli, utajua kwa kuangalia jambo moja tu: hawapingi maovu ya serikali zao, hawakemei. Hapo ndipo utajua wazi kwamba hawa sio watumishi wa Mungu aliye hai, hawatetei haki. Angalia Yesu mpendwa, angalia Yesu Kristo, alikuwa yuko tofauti, yuko anapingana 100% na wale waovu wa kipindi kile, viongozi. Na ndio maana unaona hata hawa Mafarisayo na Masadukayo, mafisadi, matapeli, hawa ambao walikuwa wanabebesha watu mizigo mikubwa, alikuwa anapingana nao. Lakini walikuwa ndani ya makanisa, wanavaa vikofia, vikanzu virefu sana mpaka kule vinaenda vinafagia barabarani, lakini ndani yao ni mbwa mwitu wakali sana. Kwa hiyo anawaambia wanafunzi wake, hapa naenda, hawa ndio watanitesa, nitateseka mikononi mwao. Lakini anasema yani mateso makubwa, na mwisho wake lazima nitakufa. Kizuri akasema kwamba lakini siku ya tatu, oh behold, siku ya tatu nitafufuka. Haleluya! Na kweli alichokisema mpendwa kilitokea. Mpendwa, kumbuke ujumbe ambao nimekuletea siku ya leo ni jinsi ya kumjibu yeyote anayepinga huduma ya Mungu ndani yako, au anayepinga usifanye mapenzi ya Mungu. Ndio ujumbe wa leo, ujumbe ambao nakufikishia katika siku ya leo. Kwa hiyo amewaambia wanafunzi maneno haya, na wewe labda unamwambia mke wako, unamwambia labda mume wako, unamwambia mchungaji wako, unamwambia nabii wako, unamwambia mtume wako, unamwambia baba yako wa kiroho, unamwambia askofu, unamwambia asijui wazee wa kanisa kwamba Bwana Mungu amenipa neno hili nihubiri injili ya kuandaa watu kwamba Yesu anarudi. Wanakwambia wewe, hiyo hatuitaki bwana, utawatukana watu. Maana siku hizi kuambia watu watubu dhambi, ukikemea dhambi, watumishi wengi wanaona kwamba unatukana watu, wanakwambia hakuna mkamilifu. Kwa hiyo kama hakuna mkamilifu, ndo tushindwe kuambia watu waishi maisha matakatifu.
wanaanza kuambia kwanza injili yako hiyo wewe haujasoma, kuna mambo mengi ambayo hauyafahamu wewe, ndio maana unahubiri injili ya kitoto kitoto. Na ndio maana napenda pale Yesu wanafunzi wake walipoenda kumuuliza, je, hivi ni nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Maana uone labda Petro alikuwa anajiona ndio mkuu katika ufalme wa mbinguni, labda ni Andrew, labda ni Petro alikuwa anajiona ndio sijui ni nani. Unajua alikuwa wengi, au labda Yuda mwenyewe aliyemsaliti Yesu. Yesu akasema hivi, aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni lazima awe kama, anyenyekee kama mtoto. When we are talking about the things of God, katika mambo ya Mungu nyenyekea kama mtoto mdogo. Sasa anawaambia wanafunzi wake, kwa hiyo alivyowaambia ikatokea nini? Angalia sasa, kisa chenyewe ndio hiki hapa. Najua kuna wengine wanaona wanakupenda sana kuliko Mungu anavyokupenda wewe, au wanakutaka wewe, wanakuhitaji wewe kuliko Mungu anavyokuhitaji, au wanaona wewe unayoyasema ni kama umechanganyikiwa. Unajua mambo ya Mungu, wapendwa, sijasema kwamba tusitumie hekima na akili. Of course lazima, maana Mungu ametupa hizo ili kwamba tusitumie akili. Lakini sasa the most important thing you have to do here, lazima tubase kwenye Roho Mtakatifu. Yani tumtegemee sana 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 Roho Mtakatifu. Ukitumia akili zako wewe utakufa vibaya. Mimi nakwambia, mimi sijakataa kutumia akili na hekima, lakini hiyo hekima nasema omba kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo wewe ukijichanganya tu eti na hekima, nimesoma, nina madigrii, lazima utakufa vibaya. Kwa hiyo angalia hapa kilichotokea. Amewaambia wanafunzi wake yale ambayo anatakiwa kufanya, na ni hadharani mapenzi ya Mungu, na hakuna yeyote anayejua kwamba ni mapenzi ya Mungu, ni Yesu peke yake. Sasa hawa ambao ni wanafunzi wake, angalia mmoja anasemaje hapa. Petro, sasa ule mstari wa 22, Petro akasema hivi, Petro akamchukua kando, akaanza kumkemea akisema, haiwezekani Bwana, jambo hili kamwe halitakupata. Mungu wangu, anampeleka pembeni hata wengine wasisikie, anamweka kando Petro. Nasikia akaanza kumkemea. Na hapa labda picha unayoweza kuiona moja ni kwamba Petro kiumri alikuwa na umri mkubwa kuliko Yesu Kristo, yaani umri wa kidunia. Maana Yesu hakuna naye mzidi umri, maana alikuwa hapo mwanzo, maandiko matakatifu yanasema kwamba hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu mwenyewe huko mbinguni, mpendwa. Ndivyo ilivyo. Naweza kuwa jasema vizuri, lakini ni katika mfumo ule ule. Lakini sasa katika umri wa kidunia Petro alikuwa ni mkubwa, kwa akamwambia, njoo hapo we mtoto, wewe unasema nini? Yani akatumia na neno kamwe. Na hawa ndio wale wazee wa kanisa wa kwenu, hawa ndio maaskofu wenu. Anakwambia usihubiri injili hiyo, lazima ufuate taratibu na sheria na kanuni za dini letu la Kipentekoste, la Kisabato, la Roman Katoliki. Hawezi kuhubiri kinyume. Yani Yesu anataka kufanya mapenzi ya Mungu aliye hai. Hapa Paulo yeye, sio Paulo, Petro yeye anawaza kibinadamu. Anamwambia, wewe njoo hapa bwana. Hivyo na ndivyo walivyo hao mama zenu wa kiroho, baba zenu wa kiroho. Anakwambia hivi, wewe una akili wewe? Lazima yani hayo haiwezekani. Wengine anakwambia mpaka nikupe kibali. Pendwa, mimi nikuambie wazi, niseme na wewe, ukihubiri neno hili, ukianza kumtumikia Mungu kwa kupitia kibali cha mwanadamu, wewe utakufa vibaya, na utumishi wako usio wa kweli, ni wa hovyo. Hatuhitaji kibali cha mwanadamu kuhubiri injili hii.
Haleluya, haleluya. Pendwa, hauhitaji kibali cha mwanadamu, unahitaji kibali kutoka kwake. Akuchagua Yesu Kristo mwenyewe, ndipo utaweza kuhubiri injili kama hii. Tunagonga vizuri sana tukimtangaza Yesu Kristo. Na wewe labda huenda umepitia hali kama hii. Ulisikia Roho wa Mungu anakuambia, anza kwenda mitaani, hubiri. Haijalishi, sio mpaka uwe na kanisa lako umejenga lijengo. Anza kutangaza injili kamili ya Yesu Kristo. Wanakuita kanisani, wanasema wewe naona umekengeuka. Wewe una tabia mbaya, hautaki kusikiliza wazee wa kanisa. Tumekukalisha kikao, mchungaji, askofu, wewe unataka kuhubiri injili inayopingana na msimamo na mwelekeo wa askofu wa sasa. Kwa hiyo msikilize askofu. Wanasema kama hausikilizi, kamwe hautaweza kuwa mtumishi. Kama wa Petro, ujue huyu alikuwa ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu Kristo, sio kwamba ni mtu ametoka nje. Na ndio maana nimesema wazi kwamba mtu ambaye atakufanya wewe ushindwe kuyatimiza na kuyafanya mapenzi ya Mungu, au kuendelea na huduma ile au wito ambao uliusikia ndani yako, mpendwa, na mimi kwanza kuhubiri injili sio kwamba nilipampiwa, yani mtu alinipampa akanijaza vitu. Pendwa, ni wito ambao niliupokea na ahadi, covenant niliweka na Mungu ya hai. Na ndio maana siogopi kuhubiri injili ya kuwatwanga vizuri na kuwanyosha ninyi, na pia akuwatia moyo ninyi ambao huduma zenu zimekufa, zimenyong'onyea. Yaani umeshindwa uanzie wapi, kwa sababu akila upande yanakuja vishawishi na vikwazo na mambo na maneno ya kukukatisha tamaa. Unaona? Kwa hiyo hapa Petro anamwambia forget about it, it won't happen at all, never. Akasema never, kamwe. Sasa sikiliza, hii ndio jinsi ya kuwajibu watu wale. Awe ni nani, awe ni askofu wako, awe ni baba yako wa kiroho, awe ni mke wako, awe ni mume wako, awe ni baba yako, ni shangazi yako, ni binamu yako, ni nani yako, mjomba wako, rais wako, awe ni waziri mkuu, awe ni amiri jeshi, awe ni rais wa Marekani, rais wa Urusi, rais wa China, rais wa Kenya, rais wa taifa lolote hapa duniani, akitaka kuzima huduma au wito ambao Mungu ameweka ndani yako, lazima mjibu kama hivi. Yesu alivyomwambia Petro, alimwambia hivi, lakini Yesu akageuka na sura ya habari, akamgeukia na kumwambia Petro, alimwambia Petro hivi, arudi nyuma yangu Shetani, wewe ni kikwazo kwangu. Moyo wako hauwazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu. Hallelujah, glory to God. Yani mwanafunzi aliyemchagua mwenyewe, Yesu alimchagua Petro akamfanya mwanafunzi wake. Wakati ule hakuwa Petro tena. Yesu aliona Shetani ndani ya Petro. Na wewe mtu yule ambaye amepinga huduma, ile voice, a small voice ambayo ilisema ndani yako, nitumikie, endelea vivyo hivyo, nitumikie. Lazima mwambie hivi, mke wangu, mume wangu, mwambie wazi kabisa, mchungaji, askofu, raisi, toka nyuma yangu wewe Shetani, wewe Shetani, toka, wewe ni kikwazo kwangu. Mwambie moyo wako hauwazi yaliyo ya Mungu, na kama Shetani hajawahi kuwaza yaliyo ya Mungu. Na ndio maana unaona hawa wote wamekuvunja moyo. Ndio maana unaona hawa wote wamekuwa kikwazo kwa huduma yako. Lakini mimi katika siku ya leo nikutie moyo na nikufundisha katika siku ya leo, lazima uambie vivyo hivyo, maana aliye ndani ya yule mtu ni Shetani.
sio kwamba ni yule mtu tena. Shetani amevaa sura ya yule mtu, anaongea kupitia yule mtu, haijalishi ni nani. Maana huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, ni Yesu mwenyewe aliyekuwa amemchagua. Sembushe yule jamaa ambaye umemkuta kanisani eti ni Mkristo mwenzako, eti ni askofu wenu, amezaliwa huko, wewe umezaliwa kule, mmekutana katika labda kutenda kazi, lakini sasa hivi anataka aanze kukuamrisha wewe ukafanye mapenzi ya wanadamu kuliko mapenzi ya Mungu. Wapendwa, lazima tujifunze kujibu kwa namna hii. Alikemea, lazima na wewe ukemee. Lazima ukemee yeyote uliyemwambia kwamba una wito wa kufanya mapenzi ya Mungu. Hakuna huduma ambayo unasikia inabubujika ndani yako, akawa kikwazo kwako, akaanza kukukatisha tamaa, akaanza kupiga vita. Pendwa, usione au usianze kumpa heshima, usione shaka, wala usianze kumwonea huruma, eti umwambie kwa nani, yani kwa heshima, kwa upendo nini. Maana na Yesu hapa hakushindwa, asingeshindwa kumwambia Petro, come on, nafanya aliyo ya Mungu, nisaidie tuombe nini. Hapana, aliona lugha aliyoitoa Petro, akaona huyu sio Petro tena, shetani ameshamkaribia. Kwa hiyo ilibidi atwange vile vile. Anaweza kawa rais wenu, mwambie we shetani. Unajua watu tunashindwa kuambia awe ni rais, tunamwonea eti utakuwa umemkosea heshima. Ni rais au ni waziri mkuu au ni mbunge au ni polisi. Mashetani ninyi. Au eti ni askofu, anataka askofu uhubiri maelekezo yake. Hayo mambo hamuyaoni? Watumishi, wachungaji, wainjilisti hamwelekezwi kuhubiri akuendana na mifumo yao. Ule sio utumishi wa kweli. Lazima tuhubiri kadri Roho wa Mungu anavyotuongoza na sio kwa mwongozo wa binadamu. Ule ni upagani na ushetani. Kwa hiyo kuanzia leo, kama wewe unapinga huduma yangu, nasema shetani, toka nyuma yangu. Maana wewe umekuwa kikwazo kwangu, kwa sababu moyo wako kama hauwazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Maana kuna mtu hapa ninaanza kuhukumu, ninasema jamaa hivi na hivi, sijui na nini. Huyo ni shetani. Kama ushapokea wito, ukasikia sauti ile, tenda kazi ya Bwana. Tenda kazi ya Bwana, mpendwa. Kwa hiyo mpendwa, na wewe ndugu yangu, rafiki yangu, kama ulikuwa umekata tamaa au umekatishwa tamaa, au una face vita kali sana, vipingamizi vingi sana kwa sababu ya huduma au wito ambao ulisikia ndani yako, ukawaambia hao watu yani unatabiri huduma yako, alafu wanaanza kukwambia maneno kama haya kwamba wewe hutafika popote, yani sijui nini na nini, sijui waambie shetani, toka nyuma yangu. Shetani, toka nyuma yangu. Shetani, toka nyuma yangu. Shetani, toka nyuma yangu, katika jina la Yesu Kristo. Na uendelee kuitenda kazi ya Bwana, na Mungu atakuinua mpendwa. Mungu atakuwezesha kufanya huduma hiyo, maana kama yeye amekuchagua mpendwa, lazima utaweza kufanya na kuyatimiza mapenzi yake. Pendwa, niamini kwamba ujumbe huu umekubariki, ujumbe huu umekujenga na kukuimarisha. Usisahau kuwapa watu wengi, sambaza ujumbe huu ili kwamba tupate watumishi wengi wa kweli. Sio mpaka uwe na kanisa mpendwa, katika hali zote, sehemu yote, lazima injili hii ihubiriwe na katika dunia yote, na ndipo Yesu atarudi. Mpendwa, abarikiwe kupokea maneno haya. Tuendelee kuwa pamoja katika
kuyapokea maneno ya Mungu. Ninakubariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.